Ukweli wa mambo ni huu kwamba wale waliingia parliament hawakukua Gen Z. Wale walivamia. Kulikuwa na maandamano ndani ya maandamano. Ningependa kushukuru sana. Jambo la kwanza nimekuja kupeana facts. Hakuna mahali kwa katiba imeandikwa kwamba wewe kuwa CS lazima ukuwe na degree. Amna, hiyo ni katiba ya Rwanda. Ya Kenya, hakuna mahali imesema kuwa CS unafaa ukuwe na degree. Hakuna mahali imesema kuwa principal secretary unafaa ukuwe na degree. Na framers wa katiba walijua kwamba mtafika wakati kutakuwa na ministries zingine zenye labda wa Kenya wajasomea. Mtafika mahali mwanze kufanya mambo ya space engineering. Na wa Kenya wajasomea mambo ya space labda. Mtafika mahali mwanze kuongea mambo ya marine. Na mnataka CS wa marine. Kwa sababu mmemaliza area zingine zote, mmejenga nchi kwa area zingine zote. Na labda ndio sababu hata hiyo katiba haija limit kwamba president appoint Mkenya kwa CS. Wakenya wajasoma hiyo katiba, unaweza appoint hata foreigner kuwa CS. Bora aape kwamba atakuwa mwaminifu kwa katiba, aape kwamba atakuwa mwaminifu kwa Wakenya. Hakuna mambo ya masomo kwa katiba, kwa mambo ya CS. Hakuna mambo ya PS, mambo ya katiba, ya masomo. So kwa hilo ningependa kuliweka wazi. Jambo la pili, ndugu speaker, tumezungumzia hapa mambo ya Gashagwa na watu kutaka kumshika, kwa sababu ilikuwa ni mojawapo ya mada kwamba kuna watu walikuwa wametaka kuna watu wamehojiwa. Ukweli wa mambo ni huu kwamba wale waliingia parliament hawakukua Gen Z. Wale walivamia. Kulikuwa na maandamano ndani ya maandamano. So kuna maandamano moja ili take over nyingine. Na wakaamua wakaingia mle ndani. Hamna ichi. Gisi haya kwa hapo. Hamna ichi. Mimi ni NRM. We fight big battles. My brother, you can tell them. We fight big battles. Wacha hiyo yenye mnasema. So, kuna watu wanatuambianga hapa ni maumau. Let me tell you this. I've taught history. Hakuna mahali kwa vitabu za historia zimesema kwamba one of the factors yenye ilifanya Kenya kupata independence ilikuwa maumau. In fact, ukiandika maumau, unaangushwa. Because waliweka by 1952 walipokuwa naeka state of emergency. By 1956 Deion Kimathi alikuwa amenyongwa. Waka lift state of emergency. Wakachukua jamaa hapa anaitwa Johnson Kamau Mwegai wa Ngengi. Hakuna kitu inaitwa Jomo Manyata, hiyo ni yenu. Anaitwa Johnson Kamau Mwegai wa Ngengi. Alikuwa actor, alikuwa mitarida. Hakuna mali imesemekana alifighting mapo ya maumau. Nionyesha msitu moja mwenye Kenyatta aliingia ndani. Hakuna hata moja. Na akagrab more than any other president in post-independence Africa. Nyerere hakugrab. Hapa East Africa, Nyerere hakugrab. Obote hakugrab shamba. So he grabbed. Who are you talking about? I'm talking about Johnson Kamau Mwegai. These are facts. Stubborn facts. Enda fungua Ndungu Land report. Enda fungua TJRC report. We are talking facts. Now listen to me. We are saying that Arap Ruto, kama anapenda hii nchi, afungua Truth, Justice and Reconciliation Commission report. Afungue Ndungu Land report. We cannot have a tribe inahamishwa kila mahali, kila mwaka kulikuwa na violence the election. Inahamishwa na walikuwa na mashamba yao hapa. Mashamba yako hapa. We cannot allow this to continue. Kwamba kila baada ya miaka tano
lazima watu wahamishwe, lazima watu wapigwe, lazima kuwe na fujo, watu wanahamishwa kabila. Kikuyus have land, msiwahi danganywa. There is a lot of land here. Now, tumesema hivi. Gashagwa, afai atolewe kama deputy president. The only thing inyeza mutoa ni conference itengenezwe, delegates conference itengenezwe, wakati watakuwa wanatafuta deputy party leader, that is when he can come out of the party. Na waseme tumeweka mtu mwingine akue running mate wa Arap Ruto. Meanwhile, babu wa taifa, Raila Amolo Odinga, anaenda AU. Nimesikia mtu hapa kisema ati anaweza anguka. We shall close camp if there will be any embassy ya inchi ambaye haitavotia Raila Amolo Odinga. And this is not a threat, this is real. This is real. Embassy yote ya Afrika yenye haitavotia Raila Amolo Odinga, kama iko hapa, please close shop and go home. Hiyo embassy tutafunga. You cannot be in our country. Na tumetoa Raila Amolo Odinga anaenda African Union, na hutaki kupigia Raila Amolo Odinga kura. So hiyo mjue hivyo. Young people, Raila Amolo Odinga akienda AU, tengenezeni makampuni hapa. Wakitaka mayai Angola, ni kampuni za Wakenya zinapeleka huko mayai. Wakitaka waru Seychelles, ni kampuni za Wakenya zinapeleka si waru. Now, miraa mgukana nini yote tuta supply. Because Raila akienda pale, those are opportunities for Kenyans.